Hende shiothe, geithia yogu anore otako geithia tumenye nekia hithete jageke. Mwere yega. Ona nide mwega. Geithi ole ya muikara neti enakio mwere nyita geithisi ya Nyeri. Shika salamu ya kutoka jimbo la Nyeri. Niwaleteni salamu kutoka jimbo la Nyeri. Na kutoka mkubwa wangu, gavana wa Nyeri, gavana Mutahi Kahiga. Sisi kama watu wa Nyeri, Kiambu ikilia, sisi pia tunalia. Kiambu ikiaibika, sisi pia tunahibika. Na nidireda tulieka liko mudhenya womuthi. Kule tuwekaga uhuru muigai wa Kenyatta woku ni kuwa leru mageru. Karoda kamu enene kare kamu iria goro. Nemuko irio goro ne karoda kanyu. Uhuru ne mwana wanyu. Nemuko shoka kumunyitirira. Na kumuhoera. Na wedo munene. Ulea wete kani ya nani woko iguru. I am here to support the president's agenda of the fight against corruption. Na nilikuwa huku jana. Nikaona kwa mtandao wameandika Nyeri DG is supporting and congratulating Governor Nyoro because she's anti-devolution. Na nikasema kama vita dhidi ya ufisadi itanifanya mimi niwe anti-devolution, then I will be anti-devolution until the cows come calling. Because the fight against corruption, Uhuru cannot fight it alone. Idhwe na idhwe jeshishi yake, oro na inywe. Na ndio maana nataka to congratulate these MCAs. Honestly speaking, kamuri oru ati ya gaifafa. Hey, kamuri kamutareza. Ati ati ya. You have the best MCAs in the country. Hivo tu mweshimi wa Dagoretti amesema, sijui tukuja the benchmarking huku, I think we will arrange the delegations waje wajifunze, because the role of the county assemblies is not development. The role of the county assemblies is oversight. They are the number one whistleblowers. Gavana akila pesa, wale watu wanafaa kuwa wanasema, nikina MCAs, wapigiwe makofi. I also want to thank the Senate. For the first time in the history of this country, we have seen leaders who come together and they say, I was watching it. Iyo siku hatukulala. Ata lunch hatukula. Ata dinner tulikula after the case was over. And I was watching Senator Haji with his age. I was watching Senator Ephraim Maina, my senator, with their age. Lakini walikaa huko ndani. Ata cho hawakuenda. Because we must fight against corruption. And that is the commitment from the high level and even in the counties, mutusaidie tupigane na ufisadi. Your Excellency, congratulations once again. Hati, hati congratulations. You have the best governor in the country because he knows the struggle. Sisi kama manaibu wa governor, tuko na mashida kibao. Toge mwena madhe na manyu, maito, noturadide guku, kinyarusiu. Nima igena ni mumoe. I want to just advise you, my dear brother. Now you are the governor of Kiambu County. Ile mambo mingi ulikuwa umetendewa, forget them. The Bible tells us vengeance belongs to the Lord. Ate gainewe oretu ele hageria. Maudu mari orekaguo, ugatunyuo gari, gari ekaga maguta. Let that go behind you. Unite the people of Kiambu. We love the people of Kiambu. Tureda tu iguage Kiambu no dayo, no kunyorokera nyoroka. Nigeza kana Kiambu no ke. No we ratiga hehanyi gena mehemen. Unite these people and do not revenge. Finally, I am in support of the president. And I want to be unequivocal about that point. I am 100% in support of His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta and the wonderful initiative of building bridges, uniting this country, wanting this country to speak in one language, wotire mo Kenya na mo Kenya, and wanting to equate us even in our pockets. At a one man, one vote, one man, one vote, one shilling. Todo idhuo the tohana Kenyans. We are all equal. Lastly, nimesikia wananchi wamekuambia, ukichagua naibu wa gavana,
Achague nani? Achague nani? Wananchi wameongea. Your number one responsibility ni kusikiza hao watu na kuwatendea kazi. Listen to them. I want to say I am a female deputy governor with a male boss. Mwanamke analete, and I want to tell you, we bring emotion, we bring the heart where the mind is. When you have the mind, which is where the men are, and we bring the heart, utiriodwake abu ogudhuka. No joke, juge. We have a chance now with BBI, na lilisikia that you are supporting female deputy governors. But it's not enough to have a female deputy governor, because I am one. If you have a female deputy governor who has no portfolio, it is an effort in futility. Kwa sababu ataingia kwa hiyo ofisi, aanze kukua intimidated. Na unajua wanawake ni watu wakustuliwa. Na tututulia gorohu, tukaji ya kurira, tukona wiroyo, tukwekatia, tukurema. So as you choose your deputy governor, consider giving her a portfolio. Consider, aheo wera, kanadaka aheo wera. Aheo wera, todu wamu ima wera, oku muhemadha amago turagoku, agatangatanga, agake, nyoku muhemadha amashio muohe na wera, idhetiguo. Netuwete kanaria doa kiabu, deputy governor anyua aheo wera. Negeza amuru tagira wera, na ataidhia nyoro wera. Asanteni, Mungu wa bariki, we love you people of Kiambu, asante sana.